Hi, my good people. How are you? Praise God. Amen. Yes, kakoti naona bado tunaenda vizuri. Mama, toto kwa nizinda? I can guess, but I don't want to guess. Let us stay that too. Dahi, our time. Nikuwa nafaa kafurana. Usionekane. Kafurana, at least. Na kafunga. Na kupepa beba mto. Mtoi. So, vitini wa Gari TV leo tuko hapa na Koti. Yes. Say hi first. Hi everybody, mko aje, Moyo Cortez here, we are with mom. Yeah. So, kamoyo today, kameona, kameuliza mamu neko. Ni wapi? Ati netaku kishita. I don't know why. But computing. But ya kasema ato na nikiria kubadilisha hii. Ino nitulashe. Na sababu kama hiyo diyo imefanya kamoyo reo. Kamoyo reo kanaenda kutengenezwa pale, Scalex Beauty Parlor. Because I told you that that is only where munaenda kupatana na maprofessional wa nywele. Yeah. Ninataka muende mpaka na harusi. Yeah. I want my family ikue huko. Kwa hivyo muende mtengenezwe nywele pale beauty, Alex Beauty Parlor. Yes. It's just here Kibo. Yes. Mkiwa Kibo. Hapo kwa stage tu. Muende kama on your way to Thika. Just 50 meters on your left side. You will see a very big building there. Hiyo ni club inaitwa 64. Sija watuma hapo. That is club inaitwa 64. Leave about it. That is only giving you direction. Then you kiona hivi. Hiyo next. That is where you get Starlex Beautiful. When you umefika hapo. Talk about Virginia Wakali TV, they will give you the discount. Okay. Yeah, that if you want to follow them, you can follow them kwa Starlex Beauty Parlor, and kwa TikTok, Starlex Beauty Parlor, kwa Facebook, Instagram, Starlex Beauty Parlor. Yes. Their number is there hapo kwa bio. And so many people told me, truly, unajua so many people wanapini the number, but it's not working. But people tested, even my PA tested, na akajua truly, the number is working. So, we'll follow you. Go and follow for us. Kwa hivyo tufuate Kamoyo kwa press. Yes. And nyawira wa Kamoyo, muafuate kwa hadozi zao. Yeah. And then you will see the job. Na hata mikono. Yes. And hata migu. Yes, the same. Yes. Even the truth. Kwa hivyo, thank you. Bye.